township. You are 12 months. How many months? How many months? How many months? DP, hao watu wamekungoja kuanzia saa 4. Kuanzia saa 4. Na najua wako na njaa. Wako na njaa. Sasa nawaomba tupende UDA. Nikisema UDA mnasema kazi ni UDA. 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 Juzi baba amepita huku akaingia shule, lakini UDA. DP tunaomba ukiingia, we believe utaingia, angalia comrades wanasafa, wanajinyonga juu ya depression, umaskini na kutokuwa na chakula na other things. Thank you so much. Sasa umesikia comrade wako na njaa. Comrade Timim. Comrade ya. Aya. Ngoja. Tumekubaliana. Mumeniambia mambo matatu. Yeah? Mmeniambia jambo la kwanza. Munataka rate ya Higher Education Loans Board ikuwe reviewed. Sindio? Iongezwe. Sindio? Iongezwe. Ama ikuje chini? Ikuje zero. Aya, ikuje zero. Mimi nafikiri the amount iongezwe ile ya mtu. Lakini amount iongezwe na interest ikuje zero. Ni namna hiyo? Yaani mnasema amount iongezwe na interest ikuje zero. Alafu mnataka miaka mitano ya kujipanga. Hiyo nimekubali. Na hiyo nitapanga. Sawa sawa. Nitapangia hiyo ndani ya bottom up. Tunaelewana? Alafu mimi nakubaliana na nyinyi ya kwamba mambo ya internship ni kidogo. Tunataka kuhakikisha ya kwamba vijana wote wanaotoka university wapate nafasi ya internship ya 12 months. Si namna hiyo? Saa hizi mnalipwa pesa ngapi? Aya. Huyu jamaa amenieleza ya kwamba malipo wakati mtu wako internship iko chini kidogo. Lakini tutaongea hapo. Hapo sijaelewana na huyu jamaa. Kidogo tuko na discussion hapo. Tutafanya mjadala. Haya, ya tatu mumeniambia Ati mko na njaa? Ati mko na njaa? Nyinyi mnafikiri hata mimi nimekula sijakula. Lakini sasa aya, nataka tukubaliane hivi. Sawa sawa. Kwa sababu mumesema kidogo alienu iko chini kidogo. Eh? Na unajua mimi pia niko na sons and daughters like you. Eh, so unajua mambo inaweza kuwa ngumu hapo kwa college. Si namna hiyo? So vile nitafanya, nitawachia huyu jamaa 300,000. Yeah? Lakini sikizeni, relax. Lakini huyu mjumbe, kwa sababu imekuwa jioni. Sawa sawa.
huyu daktari Mutunga atamletea kesho. Sitaki saa hii usiku mgombane. Sawa sawa. Alafu wewe utapanga makomrades vile watakula kitu kesho. Sawa sawa. Basi mimi nataka niseme asante. Tuko na wabunge wengi hapa. Aya, wacha ni mwambie daktari Mutunga aongee aseme jambo. Lakini kwanza niko hapa na mheshimiwa Mithika Linturi. Niko pale na Ndindi Nyoro, mbunge wa kutoka kule Kiharu. Niko pale, huyu ni mheshimiwa Rigathi Gachagua, mbunge wa kutoka Mathira. Niko hapo na mbunge wa Igembe South ama inaitwa John Paul, na wadosi wengine wengi. Mheshimiwa, sema kitu. Arabe! Arabe! UDA! UDA! Sasa nyinyi wangwana mmetufurahisha sana. Mimi nilipitia hapa saa ingine mchana hivi nikaona kuona watu wengi, lakini wanaonekana kama hawajajipanga vizuri. Mmetufurahisha kwa sababu mmejipanga vizuri kabisa. Nataka tu kuuliza jambo moja. Huyu mungwana mumemuelewa kabisa? Mumemuelewa kabisa? Si nyinyi nyote mko na kura?